Karibuni sana wapendwa wageni wetu, tunawakaribisha leo kwa Zoom meeting yetu ya leo. Mimi kwa majina naitwa Ann Mabiti, mimi ni mkaaji wa Mombasa na nafurahi sana kuwa umejiunga nasi siku ya leo. Jumuika nasi wakati tutakapoenda kukueleza kuhusu kampuni yetu ya Neolife, yale manufaa utapata na vile unaweza kufanya kujiunga nasi ufanye kazi na sisi na manufaa mengine zaidi ya afya kwako wewe na kwa jamii yako. Kwa hivyo mimi ni Ann na mimi ni mkaaji wa Mombasa, na kampuni ya Neolife imeweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu na maisha ya familia yangu, na leo hii tutaweza kukupatia taarifa kwa urefu kidogo kuhusu kampuni yetu na vile unaweza kufaidika zaidi. Mimi ni mama, niko na watoto wawili wa kiume vijana, na nimeolewa, tunaishi Mombasa pamoja na familia yangu, na nafurahi sana kuwa niko katika hii kampuni kwa muda. Nimepata manufaa mengi sana kwa kujiunga na hii kampuni ya Neolife, na ni kampuni yenye iko na manufaa zaidi kwa wale wangependa kufanya biashara na kampuni hiyo, ndio familia yangu, kwa wale wangependa kuboresha afya zao, kwa wale wangependa kusafiri dunia, kwa wale wangependa kusaidia watu wengine waweze kuishi maisha bora. Hiyo ndio familia yangu, mimi, mume wangu na vijana wetu wawili. Na hii kampuni imetuwezesha kuwa na muonekano mpya katika maisha yetu ya jamii, na wale watu wametuzingira, familia zetu za karibu, marafiki, majirani, tumeweza kuwa na muonekano mpya na tukaweza kugusa maisha ya watu katika njia moja ama nyingine. Na hapa ndio tunakuambia unaweza pia wewe kutambua maisha bora, njia bora ya kuweza kuishi maisha yako ukifurahikia, kwa sababu una afya, kwa sababu unaweza kutengeneza hela ya kando, pesa ya ziada na mengi zaidi. Na ni kampuni imeanza miaka mingi sana, zaidi ya 50 iliyopita, zaidi ya 60, kuanzia mwaka wa 58 ndio kampuni ilianzishwa na huyo namuona pale anaitwa Jerry Brasfield. Na yeye alikuwa na changamoto za kiafya, alikuwa na pumu, na tunajua ukipatikana na pumu kuna maradhi yakikupata utakunywa dawa maisha yako yote. Na pale Jerry akiwa miaka 19 alipatikana na virutubisho zilizomsaidia kuweza kuponyesha ile asma alikuwa nayo, na pale pale wakaweza kufanya utafiti kwa nini watu wanaugua maradhi yenye hayana tiba, na si pumu peke yake, lakini kuna maradhi mengi sana yale yanaadhiri watu siku hizi. Na wakafanya utafiti wakagundua kuwa kiini haswa cha maradhi mengi sana hayana tiba ni lishe, na kupitia pale wakajiamulia ama wakafanya utafiti kutafuta chanzo na suluhisho. Na leo hii utaweza kusikia wengi wakiongea kuhusu hiyo hayo manufaa na vile hata wewe unaweza kufaidika. Tuko katika mataifa mengi sana zaidi ya 50 duniani. Kwa hivyo ni kampuni imeanza miaka zaidi ya 60 na wameweza kuenea dunia nzima kupitia njia ile nitawaambia. Na ni nini kimetuweka kwa hilo soko miaka yote hiyo? Ya kwanza ni maadili ama values zile kampuni wako nazo. Ya kwanza ni uadilifu kamili. Wanaamini kuwa watu ni nambari moja. Ya pili kuhakikisha kuwa zile bidhaa wanatengeneza zinafanya kamili. Wakisema ukweli, kutenda haki, kudhamini watu, bidhaa zao zinafanya kazi. Alafu pia wanapatia kila mtu nafasi sawa na yule mwingine. Na wana maono ya mbali sana. Si leo na kesho na mwaka ujao, hatujui miaka mitano ijayo, hakuna matumaini, lakini ni kampuni ina mipangilio kwa miaka ijayo ya mbeleni. Na kampuni yetu ukijiunga nao utakuwa na manufaa mengi sana, kwa sababu hautakuwa peke yako, watakuwa wanakupatia support ya kukufundisha, kukutambua kwa kila jambo utakalofanya, unatambulika, kuhakikisha kuwa umeelewa bidhaa zao, na wana bidhaa nyingi sana. Wamehakikisha kuwa watakufundisha jinsi ya kuweza kuzisambaza hizo bidhaa. Watakufungulia online duka yako, iwe online uweze kusambaza kwa mitandao na uweze kupata habari za utafiti wenye wanafanya kupitia kwa mitandao na kupitia kwa vitabu. Kwa hivyo utaweza kuwa umeungwa mkono ama umeshikwa vizuri na kampuni ya Neolife wakati utajiunga nao. Hautakuwa peke yako,
utakuwa ni wewe na kampuni, na watatembea na wewe hatua baada ya ingine kila siku kuhakikisha kuwa umeelewa vizuri unafanya nini na ni nini unaweza kufanya ukajiendeleza zaidi. Kwa hivyo utapewa changamoto zenye zitakusaidia uweze kuendelea mbele. Kando na hivyo utaweza kusafiri dunia, ukifanya kazi vizuri utasafirishwa, ulipiwe ndege, ulipiwe mahali pa kukaa, na uwe unafurahikia yale maisha yako, kwa sababu kawaida binadamu tunapenda kutambulika sana tukifanya kazi nzuri. Lakini mara nyingi kule tunafanya kazi, unatambulika wakati umefanya jambo la ile mbaya, ama wakati hujafanya vizuri katika kazi yako ndio unaona unatambulika. Kwa hivyo lakini Neolife anakutambua na wanakusafirisha duniani uweze kukutana na watu wengine wale wamefanya kazi vizuri. Na ya muhimu kabisa wakati unafanya hizi kazi, wakati unasafiri, ni afya yako. Afya yako ni utajiri wako mkubwa sana. Kwa hivyo nataka tuongee kuhusu afya kwa undani kidogo. Afya yako ni utajiri wako mkubwa sana. Na tulisema kuwa bidhaa zetu zimefanyiwa utafiti na hao ndio madaktari wanaoketi kila kukicha kufanya utafiti bidhaa zetu. Na hao ni madaktari wanatambulika duniani, wana vyeti vya uvumbuzi vya kisayansi kuhusiana na afya, kuhusiana na lishe, kuhusiana na kila mtu ana masomo kuhusiana na ile mambo amesomea kuhusiana na mili ya binadamu. Kwa hivyo ni madaktari wanatambulika sana kisayansi kwa utafiti wao. Na wameongozwa sana kwa muda mrefu. Na huyu unamuona hapa juu anaitwa Dr. Atherfast. Dr. Atherfast ndiye mwanzilishi wa tiba ya kansa, chemotherapy. Na mpaka leo ndio dawa inatumika duniani kutibu kansa. Na akiwa katika kampuni ya Neolife aligundua chemotherapy iko na madhara kwa mwili wako kuliko kansa. Na pale pale kwa katika kampuni yetu akagundua virutubisho zenye zinaweza kukusaidia ukatoa zile sumu zinaletwa na chemotherapy na uweze kurefusha maisha yako badala ya kuadhirika wakati umepewa hiyo dawa. Tumeona watu wengi sana wanaadhirika wakati wamewekewa ile dawa ama wameanza kutumia ile dawa, lakini pale kwa Neolife kuna bidhaa ametengeneza yeye mwenyewe ya kuweza kuhakikisha kuwa zile dawa unakunywa zenye zina sumu hazitakuadhiri vile zingeweza kukuadhiri bila kutumia virutubisho za Neolife. Kwa hivyo ni madaktari wanatambulika duniani kwa utafiti wao, na pale utakapojiunga na sisi utaelewa haya maradhi sugu yenye tunajua hayana tiba unaweza kuzuia namna gani. Ya kwanza kabisa ni kuhakikisha umedhibiti uzito, umepata chakula zenye zinafaa, umelisha mwili wako vizuri na umeweza kupata nafaka kamili, matunda, mboga na zile protini zinazofaa kwa mwili wako. Umeweza kujielewa na umeelewa mwili wako unahitaji nini. Wakati mtoto ni mdogo mchanga, tunajua zile chakula anahitaji. Na vile unazidi kukua, hivyo hivyo kuna zile chakula kama binadamu wa miaka 12, miaka 13, miaka 14, wakati una develop zile organs zako za kimwili vizuri, tunajua ni bidhaa gani unahitajika kutumia. Kwa hivyo wakati utajiunga na sisi, yale maradhi tunajua hayana tiba kama kisukari, pressure, saratani, magonjwa ya viungo kama joints, arthritis na kadhalika kama pumu, utaweza kujizuia zisikupate. Lakini tumeona katika mila za kikwetu, tukiambiwa kama kwenu kuna pressure, wewe jitayarishe pia. Kuna uwezo kwa na mkubwa sana hata wewe utashikwa na pressure. Tunakwambia si lazima iwe vile. Unaweza kuchukulia afya yako kwa mikono yako na uhakikishe kuwa umeishi maisha yako yote ukiwa na afya. Na ni chaguo lako tu litakufanya uweze kuishi maisha marefu yenye afya. Chaguo la nini? Utaweka nini kwa mdomo wako? Ni njia gani utafuata wakati unaweka chakula kwa meza uweze kulisha mwili wako? Unaweza kuamua kula chakula tamu kwa mdomo na iwe ni sumu kwa mwili wako, ama uamue kula mamboga na matunda na iwe inakujenga kabisa kwa mwili wako uweze kupatikana na maradhi. Kwa hivyo chaguo ni lako. Ule chakula tamu sumu kwa mwili, lakini ama ule matunda na mboga na uwe na afya. Utachagua mwenyewe. Lakini hapa tunakuambia wakati mwingi sana tukiona mtu ni mnene, tunaona kama ndio ana afya. Lakini mwili ukiwa mnene inakuwa ni mahali pa maradhi yote. Unaweza pata na stroke, upata maradhi ya moyo, magoti yatauma, kiuno kitauma, viungo zote zitakuwa zinauma. Na utapata maradhi kama pumu, utapata kupumua ni shida, utapata maradhi kama ya kansa. Kwa hivyo ukiona mtu ana mwili mkubwa, si kumaanisha
anajiangalia vizuri. Ni kumaanisha huo mwili immunity yake ama kinga ya mwili iko chini, na ndio maana unaona mwili ni mkubwa, lakini si lazima uwe na afya. Tunakuambia unaweza to charge of your life by kuhakikisha umepata virutubisho zenye zinasaidia mwili wako kuwa na afya. Neolife wametengenezea hizo virutubisho kwa njia ya nafaka kamili yenye inaitwa TNN, mchanganyiko wa ngano, mchele na soya, mafuta yake. Anatengeneza hiyo TNN na kazi yake ni kuhakikisha kuwa zile chembe chembe za uhai, yani cells za mwili zako ziko na afya. Yale mafuta ya nafaka yanahakikisha seli zako ziko, kwa sababu ziko na ukuta, ule ukuta uko laini na nyororo, ndio uweze kuruhusu chakula kiingie ndani na uchafu utoke. Hiyo inamaanisha ukila chakula chako kiko na masaa, wakati umetafuna ukameza mpaka utoe uchafu, kiko na masaa yake. Lakini yale masaa yakizidi, ile chakula inakuwa sumu kwa mwili na inakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hivyo seli zako zikiwa na afya, zikiwa ziko soft and permeable, ule ukuta wake, utakula chakula na hakitachukua muda mrefu kwa digestive system ndio kitoa uchafu. Lakini kama seli zako hazipati mafuta kutoka kwa nafaka kamili, seli zako zitakuwa kama hii ya kwanza hapa, zitakuwa ziko na ukuta mgumu, na utakuwa unakula chakula kinakwama pale kwa seli, uchafu hautoki, na zile virutubisho ama lishe bora yenye unahitaji iingie kwa mwili mzima haitoki pale kwa seli. Kwa hivyo seli zako zitakuwa zimebeba uchafu, zimebeba lishe bora, na zitakuwa zinasikia uchofu. Kwa hivyo kama mwili wako seli zinasikia uchofu, inamaanisha mwili wako pia utasikia uchofu. Na utajuaje seli zako hazina la afya? Wakati mwingi ukiamka asubuhi utajihisi umechoka, haujalala vya kutosha. Ukitembea kidogo unasikia unapumua, unahema, hauna afya. Ukifanya kazi kidogo unataka kupumzika. Hiyo inamaanisha seli zako hazina afya ya kutosha. Kwa hivyo unahitaji yale mafuta ya nafaka uweze kusafisha hii seli ndio irudi kawaida vile Mungu alituumba. Ya pili ni matunda na mboga. Matunda na mboga zinatupatia kinga ya mwili, na hii ni carotenoid complex, inakupatia 37% kwa siku 20. Kinga ya mwili inapanda kabisa. Ya tatu ni mafuta ya samaki, yako na kazi nyingi sana kwa mili yetu. Inakata mafuta mabaya kwa mishipa, hiyo mafuta mabaya ndio inaleta stroke, ndio inaleta pressure, ndio inaleta cholesterol kwa mwili. So mafuta ya samaki yanakata yale mafuta mabaya na yanahakikisha mishipa yako ni safi, haina plague ama ile mafuta inakwama, inagandia kwa mishipa. Na inahakikisha kuwa pia akili yako iko alert, uko alert, joints zako ziko na afya, hautasikia uchungu ama kufura miguu wakati umesafiri. Kwa hivyo omega 3 iko na kazi nyingi sana. Kama una watoto wanasoma, wanahitaji omega 3 kwa sababu ya concentration. Iko multivitamin, haya ni madini, changanyiko ya madini na vitamins zenye tunahitaji kwa siku. Na tunahakikisha kuwa ziko balanced kwa sababu utakula chakula yako na upate yale madini kujazilia katika afya yako. Kwa hivyo wametuongenezea TNN kuhakikishe tuko vibrant, tuko na nguvu, tunajihisi tunaweza kufanya kazi zetu masaa 12 bila kuchoka. Carotenoid uko na kinga ya mwili, mafuta ya samaki uko alert, na moyo wako unapiga vizuri vile inahitajika bila kuchoka. Alafu vitamin na madini yenye tunahitaji kila siku. Kwa hivyo kwa pamoja unameza hizo nne, na zinaitwa Provitality ikiwa ni sachet moja iko na zote nne kwa pamoja. So Provitality ni bidhaa moja muhimu sana katika afya zetu, inatupatia lishe, inatupatia afya, na wale madaktari wamehakikisha kuwa tumepata lishe bora katika hiyo pack moja, hiyo sachet moja ukikunywa unapata lishe bora katika maisha yako. Tuko na bidhaa nyingi sana, hiyo inakupatia nguvu na protect, inasaidia afya ya moyo, inahakikisha kuwa kinga yako, joints, brain, ngozi yako itaonekana, itakuwa na muonekano wa kiafya, na itakuwa inaonekana umetunza mwili wako vizuri. Kwa hivyo Provitality ni ya kila mmoja wetu, mwenye anakula chakula zenye zimelimwa na dawa, mwenye anakula chakula zenye zimesafishwa, mwenye amekula chakula yenye hauna uhakika. Kila mtu, si za wagonjwa, ni za kila mtu mwenye anataka kuwa na afya. Na tuko na bidhaa nyingi sana, tuko na bidhaa za ku herbs, hizi ni miti shamba. Kuna za wanaume kama masculine, za kuhakikisha mwanaume umekaa mwanaume kamilifu miaka yako yote. Kuna za kike inaitwa feminine herbal complex, hiyo ni ya kuhakikisha kuwa umekaa mwanamke wa kiafya ya kizazi miaka yako yote. Aloe vera plus,
herbal rest and relax, herbal respire, ziko herbs zetu za kuwa fine tune ama kubalance zile hormones za mwili katika system zako za mwili. Tuko na weight management, inahakikisha kuwa mwili wako utakuwa unachoma mafuta badala ya kuweka. Lakini kama hujatunza mwili wako vizuri, lazima utabeba uzito zaidi. Na mwili wako utautunza kivipi? Kwa kukula vizuri, kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yatatusaidia kukata yale mafuta mabaya, saidia viungo ziwe ziko zimenyooka vizuri na zinafanya kazi yake vizuri, moyo wako utapiga vizuri, yale mafuta machafu yatachomwa na ile jasho inasaidia kutoa uchafu kwa mwili. Kwa hivyo weight management, kuna Neolife tea inasaidia kuenergize mwili wako, utasikia uchovu, utakuwa alert, brain yako itakuwa inafanya kazi optimally. Neolife shake ndio meal replacement. So utakuwa unakula chakula one meal per day wakati unakutumia weight management. Lakini hii meal replacement, hii Neolife shake itakusaidia kulisha mwili wako na zile virutubisho unahitaji. Ukichanganya na Provitality utajipata umepunguza na utasikia njaa, utajihisi una nguvu ya kufanya kazi zako kwa kila siku. Tuko na bidhaa za nyumbani. Na hizi za nyumbani ni za kipekee sana kwa sababu ni nzito na zina kazi moja, unanunua bidhaa moja inafanya karibu kazi zote kwa nyumba yako. Kama hii LDC, hii ni light duty concentrate, hii ni sabuni ya kuosha vyombo, kuosha mboga na matunda. Haina sumu kabisa, unaweza kuosha mboga zako na matunda, uka rinse, ukapika, ukakula. Lakini zile sabuni za kule tuko nazo kule kwa maduka, huwezi kuosha mboga na matunda. Sabuni yetu ni natural, haina madhara kwako na wala kwa mazingira yako. Tuko na bidhaa zingine sana kama nyingi sana kama care disinfectant. Ile ni ya kuhakikisha kuwa zile viini zinapatikana kwa sakafu yako, mahali pa kupikia chakula, mahali popote pale unapita, ama una watoto wadogo wamekingwa kutokana na yale maradhi ama bakteria zenye ziko kwa environment yetu kwa kutumia hiyo care. Care yetu ni very concentrated, zito sana. Lita moja unachanganya na lita 50 za maji ndio uweze kutumia. Kwa hivyo ni nzito, ukinunua lita moja utaweza kutumia siku nyingi sana. Na sio hizo peke yake, tuko na nyingi sana. Super 10, hii ni heavy duty ya kutoa zile uchafu sugu kwa nyumba yako. Super 10 inatumika kwa mahali kuna mafuta, iwe ni jikoni, iwe ni garage ya kutengeneza magari, ama mahali popote pale kuna mafuta, Super 10 inatumika na ina nguvu sana. Zinasaidia, unanunua moja unachanganya na maji, kwa sababu zinakuja zikiwa concentrate, hazichanganywi na maji wakati wanatengeneza. Wewe ndio utachanganya na maji kwako, yale maji uko nayo, kwa sababu huwezi kuishi bila maji. Kwa hivyo utachanganya na maji yako ndio uweze kutumia. Tuko na bidhaa nyingine ya shambani inaitwa Super Grow. Na Super Grow ni wonder drop. Hii inazidisha mazao yako kwa 167% ukitumia vile unaambiwa. Na inakuja kwa lita moja ama lita tano. Ukinunua lita moja, hiyo ni kumaanisha unachanganya na lita 1000 za maji. Lita tano, hiyo ni lita 5000 za maji. Kwa hivyo iko nzito sana na zito, na unachanganya kidogo sana kwa maji yako. Hii ni booster, inazidisha mazao yako, inasaidia mchanga wako usiweze kupoteza maji kupitia evaporation ama maji yale ya kubebwa na jua. Inasaidia mimea yako hiyo iwe na muonekano wa kijani zaidi, ile kijani imeshika vizuri, yenye inasaidia mimea kutengeneza chakula, kwa sababu tunajua mimea ikiwa na kijani kizuri inatengeneza chakula na inaweza kulisha chakula vizuri, kwa sababu hivyo ndio Mungu aliumba mimea yetu. Kwa hivyo Super Grow ni wonder drop. Ukitumia Super Grow, kama ulikuwa unalima eka moja na unatoa gunia tano za mahindi, utaweza kutoa zaidi 50, 30 na zaidi za chakula yako. Kwa hivyo hiyo ni bidhaa moja yenye inasaidia wakulima sana, iwe ni maua umepanda pale kwako nje, iwe ni chakula kwa shamba yako, ni nyasi ya ng'ombe, ni nini unalima commercially ama kwa wingi, unaweza kutumia Super Grow na upate umepata manufaa zaidi. Ni kama huyo mkulima unaona pale mahindi yake yamezaa zaidi ya moja ama zaidi ya mbili ama tatu, kwa sababu ametumia Super Grow. Na wewe kama ulikuwa unapata mazao ya tuseme gunia tano kwa kila ukipanda, alafu utumie Super Grow waanze kupata gunia 10 ama 20 ama zaidi, of course utajihisi vizuri. Na hata majirani wakiona mahindi zako zimebeba vile, watataka kujua ni nini unatumia. Tuko na bidhaa za nyumbani za urembo.
na za urembo zinatengenezwa kuhakikisha ngozi yako iko na mwonekano mzuri, hazitatoa rangi ya ngozi, kama wewe ni mweusi utabaki mweusi. Zimetengenezwa na mimea yenye inamea chini ya bahari, hazina kemikali yoyote, na zinatengenezwa in a way such that kila mtu ako na ngozi tofauti. Kuna ngozi za kukauka, kuna ngozi ya mafuta, kuna ngozi ya katikati na kuna ngozi ya kawaida. Kwa hivyo zimetengenezewa kila ngozi, zinafanya ngozi yako iwe na muonekano mzuri, kuimarisha ama kuhakikisha kuwa imelinda ngozi yako kutokana na kuzeeka haraka, ama kutokana na ile mazingira yako yako na moshi, yako na hewa chafu, yale maji tunatumia yako na madawa kama chlorine. Kwa hivyo bidhaa zetu za ngozi zinahakikisha kuwa ngozi yako imetunzwa, imelishwa vizuri na iko na muonekano mzuri. So kando na hivyo, tuko na fursa, niwaambie ukijiunga na Neolife utakuwa supported, watakushika mkono, utatembea nao na watakusaidia uweze kujenga biashara. Na biashara yetu ni rahisi sana. Ni wewe uwe na matamanio ya kuweza kubadilisha maisha yako. Si lazima uishi maisha ya kawaida, lazima uwe umejitolea na uwe na hamu ya kuweza kubadilisha maisha yako. Sijui ni wapi unasikia panakukalia ama panakufinya, unataka kubadilisha. Ni fedha zako hazitoshi, ni nyumba unaona unahitaji kujenga nyumba kubwa zaidi, kwa sababu ile ulijenga labda ukiwa na familia ndogo, unaona familia imekua, ama unataka kujenga nyumba mahali pa kuretire wakati umefika miaka 80, 70, unaweza kuishi pale, ama ni kwenda kupumzika holiday, ama ni gari ungependa kubadilisha. Na wale wanakupatia nafasi uweze kuota upya, uwe na muonekano, uwe unataka kubadilisha maisha yako. Na changamoto zetu ni zile za kawaida, kuwa tujui maisha ya mbeleni yatakuwa vipi. Wakati nguvu zimeisha za kufanya kazi ama umeretire, hatuna uhakika kama tutaweza kujimudu kimaisha. Ndio maana unapata watu wengine wanaretire na bado anarudi kutafuta kazi, kwa sababu mapato yakikatika, hata kama ulikuwa umeshikwa na malaria tuseme, hauwezi kujipeleka hospitali mpaka utafute watoto wa kupeleka hospitali. Hapa kwa Neolife tunakuambia unaweza kubeba maisha yako na uyapeleke vile unataka. Usiwe na wasiwasi wa kuwa wakati uzee utaingia hauna hela ya kujimudu kimaisha. Kwa hivyo zile changamoto tunaona ziko katika maisha yetu, Neolife wanakuambia si lazima ziende vile, unaweza kuwa na uhakika kuwa maisha yako ya mbeleni utajitunza mwenyewe na utajiangalia vizuri. So ni kazi gani utafanya ndio uweze kufanya vile? Ukuja kwetu tunakuambia jiunge na Neolife. Na kazi ya kwanza ni kuweza kutumia zile bidhaa ndio uweze kuelewa zinafanya kazi namna gani. Ukishatumia unaambiwa eleza wengine, share the product, na wengine waweze kuelewa, waweze kutumia kama wewe. Wakati unaeleza mtu kuhusu product Super Grow ama bidhaa kama Pro Vitality, atataka kujua inafanya kazi namna gani. Njia pekee yake ya kutaka kuweza kujua inafanya kazi namna gani ni kutumia. Lazima utumie ndio uelewe Pro Vitality inafanya kazi namna gani. Na ukifanya vile utakuwa umefanya biashara yako, kwa sababu wewe ndio mwenye kibali. Na ukiwa na kibali, wewe ndio unaweza kutoa hizo bidhaa kwa kampuni peke yako. Mwenye ana kibali hawezi kuzitoa kwa ofisi. Kwa hivyo ikiwa utaweza kununua hizo bidhaa kwa ofisi, uuzie wengine wale wana haja ya kiafya, hata kama mtu si mgonjwa anahitajika kutumia, wale wanahitaji kutumia mbolea, wale wanahitaji kutumia bidhaa tofauti, uweze kuwauzia, utatengeneza pesa kidogo. Na pale wakati utafanya point 250, hizi point zinatokana na zile bidhaa unanunua. Tuliona kutoka mwanzo tuko katika mataifa zaidi ya 50. Na hizo taifa zote 50 zinatumia pesa ama hela ya kikwao. So ukiangalia, tukisema tutatumia hela fulani, kuna watu pesa yao haina nguvu kuliko wengine, kwa hivyo wataumia. Kwa hivyo inamaanisha kila product katika Neolife imewekewa points. Kwa hivyo kwa mwezi ukiweza kufanya 250 point ama point 250, utalipwa kati ya 500 ya Kenya mpaka 3000, ama 10,000 ya Tanzania mpaka 65,000. Na hapo utaitwa manager, utapewa kibali cha kuonyesha wewe ni manager, na utapewa hiyo bonus ya kuanzia. Lakini faida katika Neolife hapa wakati unakuwa manager ziko nyingi zaidi kuliko mshahara. Kwa hivyo hapa una faida zaidi kuliko huu mshahara unalipwa na kampuni. Ya pili, unaambiwa ukiendelea kufanya ile kazi uhusishe wengine waweze kujiunga na Neolife, wafanye ile kazi umefanya. Huo ni mwezi wa pili labda, ama mwezi wa kwanza. Ulete wa marafiki watatu ABC waonyeshe kuweza kulipwa ile
pesa kidogo ulilipwa, kwa kuwaonyesha kuuza, waweze kuhusisha wengine, wawe wanaweza kujenga customer base. Na wakifanya vile, kampuni inakutambua zaidi, kwa sababu wewe umekuwa kiongozi na pale umefanya point 1000, kwa sababu unahesabiwa zile zako 250 na za wenzako 250 50, kwa mara nne inakuwa 1000. 1000 huyo ni senior manager na analipwa kati ya 5,520 ya Kenya ama 100 na 450 ya Tanzania. Hapa pia faida za mtu kama huyu ni nyingi zaidi kuliko ile bonus analipwa. Ya tatu pia unaambiwa endelea kuuzisha wengine, asaidie wengine waweze kulipwa hiyo pesa umelipwa. Wale watu watatu ukiwasaidia, kila mmoja alipwa ile 5000 mpaka 20 ama 100 mpaka 450 ya Tanzania, utalipwa zaidi. Unaitwa mkurugenzi, na mkurugenzi ama director analipwa kuanzia 50 mpaka 100 ama milioni moja ya Tanzania mpaka 2 na zaidi. Na hii si ndoto, si kitu ya kuonyesha kwa mitandao ama kwa kompyuta na haifanyiki. Tuko na wenzetu wameweza kufanya hii kazi na wameweza kufaidika. Na si hapa Kenya peke yake. Mimi niko Kenya, lakini tuko katika mataifa zaidi ya 50 duniani. Na kila mtu anafanya kazi ile ile yule mwingine anafanya. Mimi nikiwa Kenya nafanya, niko na wenzangu Tanzania, Uganda, US wanafanya ile kazi. Kwa hivyo ningependa kabla hatujamaliza na tufunge mkutano, tusikize mwenzangu mmoja kutoka nchini Tanzania mwenye amefanya hii biashara kwa vishindo. Ameifanya kwa njia ya kupendeza, na yeye ni World Team, na ningependa atuongeleshe, atuambie vile ameweza kufanya hii kazi na ni nini ameweza kufaidika nayo. Dada Christine, karibu sana utupe story yako. Asante sana Anne kwa maelezo mazuri. Nawapa pole kwanza watu wote ambao wamepatwa matatizo ya mvua East Africa, lakini naamini tuko salama. Kwa Christine Mavula, mimi ni bibi, ni mama na ni mstaafu. Baada ya kufika miaka 60 mtu unabidi ustaafu, kwa hiyo sasa hivi nimestaafu kabisa. Fursa hii ya New Life imenikuta miaka kadhaa nyuma kidogo, na tatizo langu hasa lilikuwa mama yangu alipata ugonjwa wa stroke. Sasa kuna mfanyakazi mwenzangu alikuwa ananiona kwamba naingia ofisini natoka kila mara, akaniuliza siku moja, wewe ni mgeni katika hii ofisi, lakini kwa nini unatoka toka sana? Nikamwambia mimi huwa nampeleka mama yangu kliniki mara mbili. Kwa sababu amepata stroke, akaniambia, stroke kwa nini ugonjwa? Sasa mimi nikashangaa. Huyo mtu sio daktari, mama yangu anatibiwa na profesa wa moyo, yeye ananiambia stroke sio ugonjwa. Sasa nikapata kuwa interested kusikiliza, kwa nini unasema sio ugonjwa? Akaniambia sio ugonjwa kwa sababu sio wadudu, ni lifestyle. Bas, nikamwambia sasa wewe unasemaje? Akasema mpe lishe mtu mwa. Lakini sikumwamini sana. Nikamwambia nani ameweza kutumia hizi lishe mpaka akaweza kustabilize, unayomfahamu? Akanielekeza kwa mtu. Kwa hiyo siku moja Jumamosi nikaenda kwa yule mtu nikamhoji. Aliponiambia kwamba na yeye aliwahi kutana na tatizo la moyo na sasa hivi ana attend kliniki mara moja kwa mwaka, nikamkubalia. Nikamwambia niletee hiyo lishe nijaribu. Nilipojaribu ile lishe kwa mama yangu, baada ya wiki kama 4 hivi, nilipokwenda kwa daktari akaniuliza, "Huyu umempa nini?" Lakini mimi sikumwambia ukweli, nikamwambia nimempa dawa zako umemwandikia kwenye prescription. Akaniambia naomba hilo box la hiyo dawa. Upe kipindi kile mimi nilimpa lishe, nikasema akifa nitazika tu, haina neno. Kwa hiyo nikaendelea, mamangu ule mkono wa kushoto una mguu akaweza kutembea na kidogo tukawa tunawasiliana vizuri, kwa sababu alipoteza pia kumbukumbu. Baada ya hapo mimi nilikwenda kumuuliza yule bwana, kama mimi sitaki haya magonjwa, nifanye nini? Yule mtu akaniambia, unaweza kutumia hizi supplement, hutapata haya magonjwa. Sasa nikamuuliza ni shilingi ngapi ambazo unatajiwa ni save ili niweze kuwa natumia. Akaniambia haina haja, unaweza kutumia kidogo kidogo tu. Huna haja ya kusave hela nyingi, unaweza kutumia kama alivyoeleza Ani, kama ile Pro Vitality, lakini wakati huo ilikuwa ni kopo moja moja.
Kwa hiyo nikaanza kutumia, na kisa cha kutumia ni kwamba sikutaka haya magonjwa ambayo pressure, stroke, kisukari, kansa, kwa sababu walisema hizi product zinazuia pia. Kwa hiyo nikaanza kuzitumia, baadaye nikamwambia mimi product napenda kuzitumia lakini pesa haitoshi ya kununulia nikichukua mshahara wangu. Akaniambia mbona hizi unaweza kushare, we una marafiki? Nikamwambia marafiki ninao. Akasema basi tunaweza kushare nao hii habari kwamba kuna supplement nzuri ambazo unaweza kujilinda, afya yako ikawa nzuri na maisha yako yakawa bora. Kwa hiyo ukiwa unaongea na wenzako, ukapata watu wa kukujoin, wa kujoin in your life, wewe watakulipa bonus ya kila mwezi na ile bonus utanunulia products. Nikasema hiyo ni idea nzuri. Kwa hiyo nikaanza sasa kuandika name list, akaniambia niandike name list alafu tuwapigie simu wale marafiki zangu na wengine tuwatembelee. Ndivyo hivyo nilivyoanza. Lakini baada ya muda nikaelewa sasa kwa, baada ya kuattendi hizo training, maanake wakati wa kazini nilikuwa nashindwa sana kuattendi. Lakini mara moja moja nikawa na attend. Nikaelewa kwamba licha ya hizi supplement kuna bidhaa nyingine za ngozi, za usafi, za kilimo, nazo watu wanazipenda na ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo nikaendelea kuzitumia, nikapata umeneja, siku nimepata umeneja, nikafurahi sana. Cheki yangu ilikuwa ndogo sana, shilingi 13,000, lakini nilishangilia pale ofisini. Sasa mimi nilikuwa bosi kidogo, nilikuwa chief accountant wa kampuni kubwa. Sasa wale wafanyakazi wengine wakasema, ha, bosi unafurahia shilingi 13,000? Nikamwambia ni ndio nafurahia, kwa sababu hii ni kampuni yangu, ni biashara yangu binafsi, sikuajiriwa na mtu, kwa hiyo ndio maana nafurahia. Na wameniambia sio shilingi 13,000 tu, itaendelea kila nitakapofanya bidii na kuongeza watu wengine. Kwa hiyo ndio nikaendelea, nikawa senior manager, baadaye nikawa director. Na kwa kumalizia tu, hivi karibuni nimekuwa well team na nimefurahi sana. Lakini nilipostaafu ndio hapo niliweka bidii, kwa sababu niliangalia hizi biashara za kawaida nikaona mimi sitaziweza sana. Na hii biashara nimeifahamu vizuri kwamba ina pesa nyingi sana ambazo nikifanya bidii nitakuwa nazipata. Kwa hiyo nikastiki kwenye hii biashara, nikaanza kuongea na rafiki zangu ambao nilikosa nafasi ya kuongea nao nilipokuwa kazini, nikawashirikisha na wao wakajiunga, na wengine wanafanya, wengine bado tunaendelea kuwafuatilia. Sasa manufaa gani nimepata katika hii fursa? Kwanza nimestaafu bila kuwa na mikopo, kwa sababu wafanyakazi wengi tunaishi kwa mikopo. Unakopa leo hapa, ukimaliza unakopa tena, wakati mwingine mkopo huu haujaisha unakopa mwingine. Mimi nikawa sina mikopo. La pili, afya, kama nilivyosema kwamba yale magonjwa sitaki kuya, nilikuwa siyapendi haya magonjwa sugu. Kwa hiyo kilichonisaidia pia, sijawahi kuumwa. Kwa kweli hizi bidhaa zinafanya kazi. Afya yangu ni nzuri, naonekana vizuri kwa sababu ya hizi bidhaa, mimi na familia yangu pia. Halafu cha tatu, kimenipa nafasi ya kufanya uchaguzi wa kwamba nataka kufanya nini baada ya kustaafu. Mimi nafanya hii biashara, sifanyi biashara nyingine yoyote kama ya ufugaji, kilimo, mimi nafanya full time new life. Na pale tunakutana na watu ambao wako positive, nafurahi sana, sikai tu nyumbani kinyonge, kwa sababu wengine unakosa hata nafasi ya kuwa na marafiki, watu wa kuongea nao positive, lakini hii imenifanya kwamba niwe na watu positive ninaongea nao. Na kidogo nimeweza kupata pesa ambazo zinaniwezesha kupata petroli ya gari, kuservice gari yangu, kufanya manunuzi madogo madogo. Pesa najua ziko nyingi na mimi pesa nazifahamu, kwa sababu kazi yangu ya kwanza nilikuwa nafanya kazi benki kabla ya kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo pesa kwa kweli nazifahamu. Na East Africa nawaambia ni kwamba pesa ndio zimeanza kidogo kidogo, lakini hii fursa ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Na tunaweza kufanya zaidi kuliko tunavyofanya sasa. Na mimi mwenyewe naweza kufanya zaidi kuliko ninavyofanya sasa. Tujitoe, tuwe na hamu ya mafanikio,
tuwe na hamu ya kupata pesa nyingi, tuwe na hamu ya kuwa na afya bora. Na napenda kidogo niongelee kuhusu hii afya bora na afya njema, kwa sababu kama sisi watu wazima, mara nyingi tunakuja kuwa na usumbufu. Tunawasumbua watoto, tunawasumbua wajukuu, kila siku kutupeleka kliniki. Lakini ukitunza afya yako, utakuwa umewasaidia sana familia yako, wasipoteze muda wao wa kuzalisha. Kwa kutunza wewe kama ni mgonjwa, au kukusindikiza hospitalini. Wakati mwingine, haya matatizo ya magonjwa, hasa haya sugu, yanafanya familia zinafilisika. Umefanya kazi, umejiwekea investment, lakini mtu akishaumwa baba au mama, mnauza vitu vingine kwa sababu ya kufuata matibabu. Bima za afya hazitoshi, kwa hiyo wakati mwingine resources zinauzwa kwa sababu ya kumtibu mtu. Na pia unapoteza muda wa watu wengine kukusindikiza wewe hospitalini. Nini ninachotegemea? Katika hii biashara nategemea pesa nyingi, nategemea kusafiri duniani kama alivyosema Anne, na pia nategemea afya njema. Lakini naweza kueleza pia vijana. Vijana, hii ni fursa na mmepata bahati kuijua wakati unaweza kufanya part time au full time. Lakini ukizingatia tangu mwanzoni ni vizuri sana, itakusaidia katika kuzalisha, itakusaidia kupata yale mahitaji yako ambayo kweli unayahitaji moyoni. Kwa sababu hii inafanywa kwa wale watu ambao kweli wana nia ya mafanikio na wanatamani, wana burning desire ya kufanikiwa. Pia napenda kuwaeleza wale wastaafu wenzangu. Mara nyingi watu wakishastaafu wanasema, mimi ni mstaafu na ngojea pension. Ni wachache sana ninavyofahamu wanaopata pension kubwa za kutosha. Kama mshahara ulikuwa hautoshi, pension haitoshi kabisa. Kwa hiyo tusikae nyumbani, kama una nguvu, una afya, njoo, tutakusaidia, tutakushika mkono, tutakufundisha jinsi gani utaongeza kipato chako. Na pia utakuwa na afya nzuri, marafiki wazuri na kusafiri duniani. Na kwa kutoa ushauri tu, naomba sana tujifunze. Tujifunze na kusikiliza. Tunaweka muda mwingi sana katika mambo mengine ambayo hayatusaidii, wakati afya zetu tunaziweka hatarini. Halafu pia tunaweka muda mwingi kwa mambo ambayo hayatuzalishi, wakati tunaweza kuzalisha na bado tuna nguvu. Hata wastaafu wengine wana miaka 70, 80 katika hii new life na bado wana nguvu na wanazalisha. Kwa wafanyakazi, mimi nilikuwa mfanyakazi pia. Wafanyakazi wengi huwa wanaamini mshahara, lakini hakuna mshahara utakaoweza kukufanya upate utajiri unless otherwise. Hivyo basi, pateni muda hata weekend au siku ambazo umetoka kazini mapema, njoo tutakufundisha. Hii pia ni fursa ambayo tunatakiwa kujifunza. Network marketing katika bara letu la Afrika ni kitu kipya, kitu kigeni, biashara mpya. Hivyo tunahitaji kujifunza sana ili tuifanye vizuri. Na kwa kweli New Life wanatusaidia sana. Tunasaidiana kama hivi, kuna mikutano ya kila wiki, mara mbili, mara tatu. Kuna ya Kiingereza Monday na Thursday, na kuna wa Kiswahili siku ya Ijumaa kama leo. Tujifunze, tutumie muda wetu ili tujenge maisha yetu. Hii kampuni ni kampuni nzuri, kampuni ambayo inafanya kazi vizuri na bidhaa zinafanya kazi vizuri. Kwa kweli bodi ya wanasayansi inafanya kazi sawa, bidhaa zote za ngozi, za afya, za usafi, hata ya kilimo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mategemeo ya kwamba kufanikiwa ni lazima. Nawatakia kila laheri katika kazi hii. Ambao amekualika katika mkutano huu, muulize zaidi, mfuatilie ili akuandikishe, akuonyeshe jinsi na wewe utakavyoweza kufanikiwa kiafya, kifedha na kusafiri duniani. Kwa sababu hizi safari za dunia pia ni kitu kizuri sana, kusafiri kitalii. Mungu awabariki sana na watakia kila laheri na weekend njema. Asante Anne. Wow. Asante sana Bidaya. Asante sana. Sijaona mtu ameretire kwako mimi. Hiyo sura si ya retire hiyo. Hiyo sura ni ya kwenda kazi.
na ukiwa nene basi Nimeritaya kama na miaka miwili sasa hivi. umeangalia yes, lakini haionyeshi kabisa, miaka imebaki kwa kitambulisho nakwambia. Kwa hivyo tunafurahi sana kuwa na tunajivunia kuwa bidhaa za Neolife zinafanya kazi na muonekano wako ni mzuri, kwa Kweli. sababu hakika unatumia bidhaa, na hiyo ndio tunakuambia mgeni wetu Sana. leo, ukitumia bidhaa zetu hawapata zeeka mtu hapa. Hakuna mtu ataonyesha uzee, utabaki mchanga miaka mingi sana. Na ni nini unahitaji? Asante sana Catherine kwa hiyo kushare story yetu na yako na sisi, tumefurahi sana na tumeona kuna matumaini. Haijalishi umepigika na maisha kiasi gani ama umepitia wapi, hata kwako inawezekana. Hiyo inamaanisha hata wale wastaafu wanaweza kufanya kazi, kama umeelewa vizuri. Kila mtu anaweza kufanya kazi yetu. Na ni nini unahitaji? Ni ndoto tu. Uwe na ndoto, uwe na hamu ya kufanya hiyo kazi. Hakuna boss, hakuna supervisor, ni wewe mwenyewe ujitume. Uwe mtu wa kuamini kuwa utaweza. Na uamini wengine wataweza zaidi yako. Uwe mvumilivu, amini watu. Na uwe unaamini kuwa utaweza kufaulu. Haijalishi kama unaanza leo ama ulianza jana ama utaanza kesho. Ule muda umeanza unakufaa kuendeleza. Haijalishi kama uko miaka 20, uko miaka 50 ama miaka 80. Mtu yeyote anaweza kufanya hii kazi yetu. Kwa hivyo ni uwe mvumilivu. Hatuendi spidi moja. Kuna mtu ataanza leo na atapata mapato yake yale alitarajia baada ya miaka 5. Mwingine atapata baada ya miezi 3. Mwingine atapata baada ya miaka 2. Kwa hivyo hatufanani. Kwa hivyo lazima tuelewe kuwa sisi hatuwezi kwenda, binadamu hawezi kuwa sawa. Ni tuelewe kila mtu ataenda na spidi yake. Alafu ya mwisho ni lazima uwe mtu wa kuchukua hatua. Wewe ukiambiwa ruka, sema uliza utaruka kiasi gani. Si kusema kwa nini unaruka. Kwa sababu kuna watu wamefaulu katika hii kampuni ya Neolife. Hata wewe unaweza kufaulu. Kwa hivyo chukua hatua leo. Na hatua yetu tunakuambia ni kuchukua charge, take charge of your life. Hapo unaweza kufanya kazi ukiwa nyumbani, ukiwa kazini. Mimi nafanya part time, nimeajiriwa, lakini kwa sababu mshahara hautoshi ndio najihusisha na kampuni ya Neolife niweze kupata yale mapato ya ziada. Na hii inanipatia muonekano mpya pia katika maisha yangu, katika bajeti zangu za kila siku. Naweza kufanya mambo yenye mtu mwenye ameajiriwa anategemea mshahara hawezi kufanya. Unaweza kusomesha watoto ukakua, kwa sababu unafundishwa ukawa wewe ni mtu uko positive minded, kwa sababu wale watu unafanya kazi na wao ni watu wanakupa matumaini katika maisha yako. Kwa hivyo si eti unaanza na unaachwa peke yako, ni uanze leo kuchukua hatua ya kwanza. Uamuzi wako utaamua miaka 20, miaka 10, miaka 5 ijayo utakuwa uko wapi. Kwa hivyo ni leo utaanza, na tukupatie provitality, tukupatie mkoba wenye uko na vitabu na leseni yako, alafu utalipa dola 100. Hiyo ni registration, na utakuwa umejiunga ukue mwana distributor, mwanachama wa Neolife. Na pale tutaweka kwa training, utafunguliwa back office ama utafunguliwa mtandao penye unaweza kushare ama kuhusisha wengine na hii biashara yenye umejiunga nayo. Kwa hivyo tafuta dola 100 na zaidi. Unaweza kujiunga na zaidi, si lazima dola 100. Hiyo dola 100 utapewa pro vitality. Ukihitaji LDC, uhitaji Super 10, uhitaji bidhaa za urembo, utaongeza kidogo. Kwa hivyo ile dola 100 ni minimum tu ya kuanzia. Na tutakwambia ndio umeanza maisha sasa. Hata kama uko miaka 70, umeretire na una matumaini ya kuishi maisha mengine, sasa ndio maisha yako yataanza. Ya kusafiri dunia, ya kuweza kukutana na watu wengine wenye wamefaulu, kuweza kuishi mahali kuzuri, mahali penye watu matajiri wanaenda kupumzika. Hata wewe inawezekana. Na training utafanyiwa na kampuni, na hawakupeleki tu mahali popote. Utafanyiwa training mahali kuzuri, 5-star hotels, huko ndio utapelekwa kwa training. Na utakula na watu wenye wanaelewa biashara. Utadine na those who are who, yani wale watu wanatambulika duniani. Kwa hivyo Neolife wanakupatia matumaini mapya katika maisha yako. Kwa hivyo jiunge na sisi leo tuweze kukusaidia, uweze kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo mgeni wetu utaongea na mwenye amekualika hapa, aweze kukuonyesha vile utajiunga. Utaweza kujiunga online ama akakupatia fomu ujaze uweze kujiunga. Na mimi nataka niwaambie
inaweza kuwa ndio siku ya kwanza katika maisha yako mapya. Hii ni kama siku ya kwanza katika maisha yako, na kuhakikishia maisha yako yatabadilika. Wakati utafanya uamuzi, wakati utasema ndio, wakati utasema mimi nataka kujaribu, ndio maisha yako yataanza kubadilika. Tutakuweka kwa training, tutakufundisha biashara ya mtandao, tutakufundisha bidhaa na uweze kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo karibuni sana wageni wetu, utaongea na mwenye amekualika hapa aweze kukuonyesha vile utaweza kuanza maisha mapya. Kama wewe ni mgeni na umejiunga distributor, tafadhali usiache. Shikana na mwenye amekuleta, director wako, akuonyeshe ile njia ametumia yeye aweze kufikia mahali amefikia. Na mimi nitafurahi sana, watu zaidi ya 200 wameingia kwa hii Zoom, wakati tutaenda inji za nje, tuko sote kule tukifurahikia, kwa sababu ulijiunga na mkutano wa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. So karibuni sana wageni, Mungu awabariki sana.